Waheshimiwa wabunge, arwanyadarwa muriega. Muriokuwa dwanyumba itu. Siana siama umau. Siana siama umau. Muriokuwa. Nemona jaba itu egotoruto. Ninyo murame dhulire. Kuyede na kakoli igiririo. Ona mwari igiririo ke mudu mukiugacha. Mukiuga java neno. Eno yale idhagi ya goku. Mukiuga neyo mureda. Adwanya darwa. Doka hadu hakona jabe eno. Ma. Nemu watu wekire wega. Adwanya darwa. Kuma goro ya kwa theine amukira igatho ciakwa. Hadu hakwa na jabe nwegwitwo Ruto oringi andu anyandarwa andu anyumba itu ciana cia mau mau amukira igatho citu. Mheshimiwa naibu wa rais, hawa watu ya Nyandarwa ni wangwana na unawapenda. Wewe mwenyewe ndio ulisema unataka kuja Nyandarwa kabla ya kuenda mwaka mpya. Tunakushukuru. Your Excellency, hao watu ya Nyandarwa ni watu wako. Na walikuunga mkono. Vitisho ikakuwa mingi. Hao maaskofu wakatishwa. Hao viongozi akina Faith Kitao wakatishwa. Wengi wachache wakanunua uoga. Wale majority wakasema ni watoto ya maumau. Na hao wakakuchagua kwa kauli moja. Mheshimiwa rais wetu, hii Nyandarwa, kati ya wewe na mimi, tunataka tuichukue, tufanye affirmative action hapa Nyandarwa. Your Excellency, hii county ya Nyandarwa ndio yenye kutoa chakula yote ya Jamhuri ya Kenya. Na inakuaga ni aibu kubwa chakula ikioza kwa shamba wananchi wakiangalia. Tunaomba rais wetu tushikane na huyu governor atenge pesa kiwango fulani na serikali yako itenge pesa kiwango fulani. Hizi barabara ya Nyandarwa ya kutoa chakula kwa shamba tuyatengeneze. Mheshimiwa rais, tuna matumaini ya kwamba katika uongozi wako, tukimaliza kipindi chetu, hakuna tena chakula ya watu ya Nyandarwa itaharibikia kwa shamba kwa sababu ya ukosefu wa barabara. Na mimi nashukuru hao viongozi wote wa Nyandarwa ambayo walikuwa wamepotea pale kwa Azimio. Na tungetaka pia viongozi wetu wale wa UDA, msiwaingilie hao viongozi. Hawana makosa. Walikuwa wametishwa na kuuziwa uoga na kuteswa na kuambiwa watakamatwa. Huyu Kiarao aliitwa Nyeri akaambiwa atafunguliwa kesi. Aina inakata dharogwa. Huyu kwenye huyu kijana mzuri. Alikuwa ameambiwa atafunguliwa mashtaka. Sasa watu wa kutishwa Kenya. Sasa gavana, mambo yako imekuwa mzuri. Nilikuwa nakulima sana, sitakulima tena. Ulikuwa umepotea barabara, lazima ningenyorosha wewe urudi kwa nini? Na huyu mama wetu Sisili alikuwa waziri. Hata hii mzee ya madamano, na hii mzee naona amepotea. Sasa anafikiria huyu Kimembia alikuwa head of civil service anaweza enda kutuma mawe. Ama huyu Sisili alikuwa waziri anaweza kutuma mawe. Huyu mzee ya madamano ambiwe, kama anatafuta watu ya kutupa mawe ya maandamano katika hii eneo hii ya mlima hapa, hakuna hata mtu mmoja ama iko wote warudi kwa serikali. Kimemia, Sisili, Kwenya, Kiaraho, zote tuwe nyuma ya rais William Ruto. Tumekubaliana na tulijipea Your Excellency December 31st katika hii mlima. Hii watu yote walikuwa wametishwa, walikuwa wameambiwa atafanywa hii, tuwarudishe wote nyuma yako, utuongoze, utusaidie,
diyo hii area iweze kuendelea. Katiguo mkwenda duwanya daro. Katiguo. Nimukwenda murutiro wera. Idewera timoige. Na niseme shukurani watu ya Nyandarua. Watu ya Kipipiri tulikuja hapa. Hii diyo ilikuwa headquarter ya pesa. Mimi nikamwambia pesa itakuja na musichukue chini ya 1,000. Na mulifanya mzuri. Na alafu mukakula pesa, mukakula, alafu mukafunga hoteli tariki 6. Na hii maneno ya kufunga hoteli ni mambo mzuri. Kila mwaka ya uchaguzi tunafungua hoteli. Ikifika Saturday tukienda uchaguzi Jumanne, tunafunga nini? Na mulifanya mzuri kuchagua huyu Wanjiku Mohea. Ni mama mzuri, tutaunga yeye mkono. Nasema asante. Huyu governor wetu badilisha, asante sana. Huyu kijana Senator Methu. Lakini wewe Methu, wachana mambo ya rusi, maliza mambo ya watoto kwanza. Kwa sababu kama ndio inakutatiza, abe aliki horowashi ana. Idishi anatikira adimo. Weka watoto 6, 7, ukimaliza ufanya rusi, alafu tunaweza endelea. Ogo adwaitu girikia. Demushokeria gavo adwa Nyandarua. Na demuire mudhurio weha wetu William Ruto ni amwedete na ndeto cia Nyandarua ni iguka wega tondu ni aramwiciria na njirana ne muno na niseme hii barabara ya Dunyonjeru kwenda Ihithe itiga ikuruga mbere ya drama hii barabara iko kwa plan kwa kila kitu ilikuwa ni hii watu ya Nema na nini walikimbilia. Hawakuwa wanajua hii serikali mpya ya William Ruto ni ya kusikiza watu kutoka bottom kwenda up. So wakakimbilia hiyo maneno itakuwa kwa laini. Na kuna siku barabara ya watu ya Nyandarua imepangwa inaweza potea William Ruto akiwa president wa Kenya. Haiwezekani. Kwa hivyo mtulie kidogo. Edo ile momianere? Dakia dere ile muno. Simulisikia kuna watu walipeleka rais kotini. Ati amepatiana mapiezi wengi katika area hii. Faidi tigai. Yeah? Tuthi kahora. Maubaundu ni mega. Nimoku igwa itige, na ige. Kamau, Joroge, Waito, Waja. Hau ni hega. Mwitayari tuwa mkire java itu. Mwitayari. Na mumenye javero ni mwede tena nyumu kamieda. Doi nyumu ati. Mia mwishire yenu nyo mwede takuedu. Ora hivyo nitu wede take. Goro ya kwa nira kena. Goro ya kwega tumatuma. Goro ya kwe kaiwa ege kaiwa wega. Aya muka. Ukira hii ruabere. Ruakere. Ruakatatu. Roa kana